Naam, tuweze kuendelea pale tulipoishia, na kwenye video hii sasa tutaweza kuangalia ni jinsi gani utaweza kutengeneza mtihani na ni jinsi gani utaweza kuingiza marks za wanafunzi kwenye mtihani husika. Ili uweze kutengeneza mtihani, utaenda kwenye hii sehemu iliyoandikwa examinations. Utabonyeza kwenye examinations. Ukishabonyeza kwenye examinations, utakutana na menu kama 4. Kuna setup, marks entry, submitted na joint exams. Hii setup, marks entry ndio tutakazozifanyia kazi kwa sasa hivi na pamoja na submitted, lakini kwa hii joint exams tutaangalia baadaye tutorial zake binafsi, kwa sababu tulisema kwamba kwenye application hii ni mtu yoyote yule anaweza kuchakata matokeo ya wilaya, mkoa na kadhalika. Kwa sasa hivi ili kutengeneza mtihani utaenda kwenye setup. Ukishafika hapa utasema kwamba labda ni form 1 September midterm exam. Labda ni mtihani wa form 1 kwa mwezi wa 9. Utachagua ni mwaka 2023. Utachagua mwaka ambao ni mwezi wa 9 ambao ni September. Baada ya hapo utasema hao ni form 1. For hapa year of study, kama ingekuwa ni advance labda form 5 na form 6 ndio ungechagua labda 2023 2024. Lakini kwa sababu hao ni O level, hata kama ni primary ignore tu hii option ya mwisho hii. Baada ya hapo uta save. Ukisha save utaona hapa kwenye exams registered, utaona kuna huu mtihani ambao umeshamaliza kuusajili. Ukiangalia hii alama inakwambia exams reports disabled. Exams reports disabled ni kwa sababu compilation ya huu mtihani haujaingiziwa alama na wala hizo marks hazijawa compiled. Hiki kialama tutakizungumzia baadaye, lakini hii alama ya kufuli tunasema data entry is off for this exam. Ikiwa hii alama ya kufuli imefungwa, tafsiri yake hautoweza kuingiza marks kwenye huu mtihani husika. Ili uweze kuingiza marks kwenye huu mtihani husika, make sure hili kufuli liko wazi. Baada ya hapo kuna hii alama ya jicho. Ukiangalia hii jicho limekatwa, visibility iko off. Tafsiri yake hautoweza kudownload report kama hii jicho liko off, talifungua. Ikiwa huu mtihani unahitaji kuufuta, utabonyeza alama ya kudelete. Tafsiri yake huo mtihani ulioutengeneza utakuwa umefutwa na utaondolewa kwenye orodha. Hii alama jinsi inavyoonekana hapa, unaambiwa not combined. Kuna muda tutaangalia ni jinsi gani, kwa mfano labda watoto wamefanya mtihani mwezi wa 9 na mwezi wa 12. Sasa unahitaji ile mitihani uweze kuiunganisha kwa pamoja. Ukikutana na hii alama, tafsiri yake ule mtihani unakuwa haujawa combined, yani haijaunganishwa. Lakini baadaye tutakuja kuangalia ni jinsi gani sasa utaweza kucombine mitihani miwili ili kutoa ripoti ya mitihani labda mwezi wa 9 na mwezi wa 11. Baada ya kuona hayo yote, baadaye utabonyeza sahihi alama ya settings. Ukibonyeza hii alama ya settings itaenda kupeleka sehemu ambako utaenda kuwaassign wanafunzi kwenye huo mtihani. Yaani wao wanafunzi wa form 1 uweze kuwaassign kwenye huo mtihani. Sasa utabonyeza kwenye hii alama. Ukishabonyeza utakutana na orodha ya wanafunzi wako hapa wote kwa form 1. Ukiangalia hapa marks expected, hapa itakuonyesha 0 na marks entered itakuonyesha 0. Inakuonyesha hivi 00 kwa sababu moja. Ni kwa sababu hakuna mwanafunzi aliyesajiliwa kufanya huu mtihani. Ukienda hapa kwenye registered itakwambia no results, kwamba hakuna wanafunzi waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya huu mtihani. Kule tumesajili wanafunzi wa form 1 kwenye mfumo, lakini hawa wanafunzi wa form 1 hawajasajiliwa kufanya huu mtihani uliotengenezwa. Na ukiangalia hapa kwenye scores utakutana kwamba civics wanafunzi waliosajiliwa ni 0 na marks zinazotegemewa kuingizwa ni 00. Kila kitu ni 00. Kwa hiyo ukirudi hapa kwenye tab ya students kuna hii button ya add all. Utabonyeza add all, then itakuuliza are you sure you need to register all students to the selected exam? Sema yes, confirm.
Ukishana nile hapo itakuletea ujumbe students added successful to the selected exam. Bonyeza okay. Ukiangalia hao wanafunzi wote na kuambia added. Kwa tafsiri yake hao wanafunzi wa form 1 tayari wamesajiliwa kufanya huu mtihani. Ukiangalia hapa kwenye marks expected itakwambia marks expected inatarajia kupokea marks 360 na marks zilizoingizwa hakuna marks iliyoingizwa na asilimia ya uingizaji wa alama ni 0. Ukienda kwenye registered students hapa utakutana na wanafunzi wote ambao wamesajiliwa. Kwa mfano hapa utaona kuna Amina Hassan Mbwana amesajiliwa na masomo ambayo amesajiliwa nao ni kama jinsi yanavyoonekana. Kwamba amesajiliwa kufanya civics, history, chemistry, biology, Kiswahili, physics, English na basic mathematics pamoja na geography. Ikatokea labda kuna mwanafunzi mmoja hauhitaji afanye huu mtihani. Kwa mfano labda hatuhitaji Amina Hassan Mbwana kufanya huu mtihani. Tutabonyeza hii alama ya delete. Tutasema yes. Itamuondoa mwanafunzi huyo ambaye ni Amina. Ukiangalia hapa sasa hivi wamebaki wanafunzi 39. Na ukirudi kwenye tabu ya students utakutana huyu Amina Hassan Mbwana amerudishwa huku ikionekana kwamba hayuko added kwenye huo mtihani. Kwa hiyo ukihitaji kumuadd manually utabonyeza kwenye add, then utasema yes confirm. Utaona na pia Amina Hassan Mbwana na ameweza kuongezwa kwenye huo mtihani. Kwa hiyo ukirudi huku utaweza kumkuta kaweza kuongezwa. Ikiwa sasa pia kuna wanafunzi ambao wanataka kuopti masomo ambao labda wameopti masomo hawafanyii physics, sijui chemistry, utaenda unatoa hizi tiki. Utaenda unatoa hizo tiki kama jinsi ninavyoonekana. Ukishatoa tiki hizo tafsiri yake yenyewe itaenda inaondolea hayo masomo. Lakini sisi tunahitaji wanafunzi wote waweze kufanya masomo yote, kwa tutawesema okay. Tutabonyeza alama ya jumlisha ili kuwasaini masomo yote. Ukibonyeza hii alama tafsiri yake hao wanafunzi utawa-assign masomo, utawani-assign masomo wote kwa pamoja. Na ukibonyeza alama ya delete tafsiri yake utawaondoa kabisa hao wanafunzi, kwamba kwa mfano ukibonyeza delete itawaondoa hapa na itakwambia no results found, kwamba kuna mwanafunzi aliyesajiliwa. Ukija kwenye students utakuta wote inahitajika waweke kwenye huo mtihani. Kwa hiyo mimi nitabonyeza add all, yes confirm. Nikienda kwenye registered utakuta wanafunzi wako wote wako hapa. Ikitokea wanafunzi hawana candidate number ama index number, kama uliusahau labda kuwaassign kule wakati unawasajili wanafunzi, unaweza pia ukatumia hii button kubonyeza hapa ukawaassign upya hao wanafunzi hizo index number. Hivyo basi pia ili kuweza kuangalia sasa ni jinsi gani utaweza kuona sasa wanafunzi waliosajiliwa kwenye mtihani husika, utabonyeza hii alama ya PDF ili kudownload template. Lakini hapa inakuambia kwamba you need to make payment to download reports of your exams. Kwamba ili kudownload tu hii report hii na nili aiso kuweza kuona wanafunzi waliosajiliwa inahitaji mpaka wamelipia. Tuachane kwanza na hicho, lakini hapa tunaona kabisa wanafunzi ambao tayari wameweza kusajiliwa kwenye huo mtihani husika. Hasa hapa tumeona jinsi gani ambavyo tutatengeneza mtihani na jinsi gani ambavyo utaweza kuwaassign wanafunzi sasa kwenye mtihani husika. Kwenye video inayofuata tutaangalia sasa, je, ni jinsi gani utaweza sasa kuingiza marks za wanafunzi mmoja baada ya mwingine. Asante kwa kunisikiliza. Fuatilia video inayofuata uweze kutambua ni jinsi gani utaweza kuingiza alama za wanafunzi mmoja baada ya mwingine ama kwa kuupload Excel file. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane video inayofuata.